mwenye haraka na wasiwasi, mwenye hasira na kuvurugwa, mwenye mambo mengi na aliyevunjika. Haya ni baadhi ya maneno ambayo watu duniani hutumia kuelezea maisha yao katika jamii ya leo yenye mambo mengi. Ikiwa na wewe pia unahisi uzito wa dunia yetu inayoangamia, tunakualika katika safari ya maombi ya siku 10 ya kuelekea kwenye moyo wa Mungu. Imefika saa ya Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninao furaha kubwa sana kukukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo haya ya siku 10 za maombi. Siku 10 za kufunga na kuomba, ambayo yanakuja nakiwa na kichwa kinachosema kurejea madhabahuni, kurejea madhabahuni. Nawashukuru sana wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Utakaso TV. Nenda kubarikiwa sana, lakini pia usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini pia kushare kwa watu wengine. Nenda pia kubarikiwa na wote ambao mnafuatilia masomo haya kupitia group letu la vijana na injili. Na tunabarikiwa sana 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 kuona masomo haya yakiwa yanafuatiliwa na watu wengi sana, na watu wa Mungu wakizidi kusogezwa katika madhabahu ya Bwana. Siku ya jana tulijifunza somo zuri sana kutoka kwa Pastor Benjamin Kasitu, likiwa na kichwa kinachosema asubuhi na jioni, na akatuonyesha jinsi ambavyo watu wa Mungu walitakiwa kufanya ibada zao kila asubuhi na kila jioni, na jinsi amepata katika familia zetu tunapaswa kufanya ibada zetu kila asubuhi na kila jioni. Na kualika tena katika somo lingine katika siku ya leo, ambapo tutakuwa na somo linalosema kinacho mrudisha Mungu. Katika siku ya nne somo linasema kinacho mrudisha Mungu. Tuombe. Baba Mungu ishe juu mbinguni, asante kwa sababu unakwenda kuzungumza na kunena na watu wako, nasi tutayali kusikia katika jina la Yesu, amen. Kinacho mrudisha Mungu. Somo letu katika siku ya leo ni mwendelezo wa somo la jana lililoletwa na Pastor Benjamin Kasitu, likituelekeza na likituonyesha kuhusu umuhimu wa ibada katika maisha yetu. Na leo tutakwenda kumtazama mtu mmoja ambaye anaitwa Elia, na tukiyatazama maisha yake ya ibada, jinsi alivyoweza kuzirudisha madhabahu za Bwana. Kinachomrudisha Mungu. Tutakwenda kuona ni kitu gani ambacho kinamrudisha Mungu, ni kitu gani kinacholeta uwepo wa Mungu katika maisha yetu, hata kama uwepo wa Mungu umepotea katika maisha yetu, ni kitu gani ambacho kinaweza kumrudisha Mungu. Soma katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 20, neno la Bwana linasema, kisha Elia akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Somo hili linatuonyesha historia ya wana wa Israeli, wakati ambapo walikuwa wamekengeuka na kuingia katika njia mbaya, wakiwa chini ya uongozi wa mfalme Ahabu, akiingiza wana wa Israeli katika ibada za sanamu. Na baada ya mambo hayo Mungu alichukizwa, na ndipo akaamua sasa kumtuma mtumishi wake Elia ya kwamba aende katika utawala wa mfalme Ahabu, akajionyeshe kwa Ahabu na mwambie kwamba kwa sababu ya uovu ambao wana wa Israeli wameufanya, ambao wameongoza yeye, mvua haitonyesha katika taifa la Israeli mpaka neno la Bwana litakaposema. Nisikilize ndugu mpendwa, maneno ya Mungu ni ya kweli na hakika. Baada ya maneno haya ya Elia, taifa la Israeli likaingia katika ukame. Mvua haikunyesha, umande haukuanguka katika nchi. Mazao yakakauka, wanyama wakapata taabu ya vyakula. Njaa kali ikaingia mpaka katika jumba la kifalme. Njaa, ukame. Taifa likakabiliwa na ukame kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu wameacha maagizo ya Mungu, kwa sababu wameziacha njia za Mungu. Watu wa Israeli wakalia, watu wa Israeli wakataabika kwa sababu ya ukame huu. Biblia inatueleza ya kwamba mvua haikunyesha kwa takribani miaka 3.5. Hakuna mvua, hakuna umande katika nchi. Ilikuwa ni taabu na changamoto kiasi gani. Watu wa Mungu walihangaika kwa sababu wameziacha njia za Mungu, na Mungu ameamua atumie njia ambayo kaamua kuitumia ili kuwarudisha katika mikono yake. Kwa sababu ya uovu wa mfalme Ahabu, watu wa Mungu wameingia katika changamoto na matatizo, na sasa nchi imekabiliwa na ukame. Lakini ngoja nikwambie, inawezekana kabisa ukame wa kiroho ambao ulikuwa unakabili mioyo ya watu wa Israeli ulikuwa ni mkubwa kuliko ukame wa kimwili
wa kukosa maji na umande katika nchi yao, ukame wa kiroho wa kutokuisikia sauti ya Mungu kwa takribani miaka mitatu na nusu. Hakuna mtu yote katika taifa ambaye anawaletea maneno ya Mungu kama ilivyokuwa awali. Hakuna mtu anayemwambia Mungu amesema hivi, hakuna mtu anayemwambia Mungu leo nataka hiki. Hakuna sauti ya Mungu miaka mitatu na nusu. Inawezekana ukame huu wa kiroho ulikuwa ni ukame mkubwa kuliko hata ukame uliokuwa unakumbana nao, ukame wa kimwili. Lakini nilipokuwa nasoma andiko haya, nikashangaa na nikastaajabu ya kwamba katikati ya taifa la Israeli, katikati ya jamii ya watu walioasi, katikati ya jamii walioacha maagizo ya Mungu, alikuwepo mtumishi wa Mungu Elia, alikuwepo nabii wa Mungu ambaye kumbe alikuwa tayari kwa ajili ya kuyarudisha maagizo ya Mungu katika taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajifunza ya kwamba hata kama utaona jamii imekengeuka na kwenda mbali na Bwana kiasi gani, bado katika maovu ya namna hiyo, Mungu anaye mtu wake ambaye atamtumia kwa ajili ya kurudisha ufalme wake katika mstari. Ninatamani mtu huyo kawe ni wewe. Ninatamani Bwana akakutumie wewe kwa ajili ya kurudisha ufalme wake uliopotea, kwa ajili ya kurudisha ibada yake iliyopotea katika jamii unayoishi, katikati jamii unayoishi ambayo imejaa machafuko, watu wamemsahau Mungu. Ninatamani wewe uwe Elia wa leo ambaye atarudisha madhabahu ya Bwana iliyopotea. Baada ya muda kupita, Mungu akamwambia Elia, nenda kajionyeshe kwa Ahabu, mwambie nitaleta mvua. Tukio lilikaenda kufanyika katika mlima Karmel, na hapo ndipo baada ya manabii wa Baali kuwa wamejichanja chanja ndani ya siku nzima usiku kucha wakiomba moto ushuke kwa ajili ya kuteketeza sadaka yao, moto haukushuka. Walilia na kujichanja chanja lakini moto haukushuka. Na ndipo wakati wa dhabihu ya jioni, jana Pastor Benjamin Kasitu alituelekeza ya kwamba zipo ibada ya asubuhi lakini ipo ibada ya jioni. Katika ibada ya jioni, Elia akamwambia watu, nikaribieni mimi. Na hapo Elia akaijenga upya madhabahu ya Bwana iliyoharibika. Na hapo ndipo Elia akawarudisha mioyo yao wana wa Israeli iliyotanga mbali na Bwana. Na Elia kwa imani akamuita Bwana, na Bwana akashusha moto ukateketeza sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ikalamba ile, moto ukalamba ile sadaka. Moto ukalamba maji, ukalamba kuni, ukalamba mawe, ukalamba mpaka mavumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini kilichomrudisha Bwana? Ni nini kilichomleta Bwana? Ilikuwa ni toba na kurudisha mioyo yao kwa Bwana. Iko nicho kilichomrudisha Bwana. Bwana alirudi kwa sababu ya urejeshwaji wa ibada ya kweli ambayo ilikuwa imepotea. Natamani ya kwamba hata wewe unisikiliza leo, ukawe ndiye chachu ya kurudisha madhabahu ya Bwana iliyopotea katika familia yako, katika jamii unayoishi, katika chuo unachokisoma, katika ndugu zako wote. Inawezekana unaishi katika jamii ya watu ambao wametanga mbali na upendo wa Kristo, wameacha maagizo ya Bwana. Katika mchana wa leo, ninatamani ya kwamba katika mida hii, katika jioni hii, ninatamani ya kwamba wewe ukawe ndiye mtu ambaye Bwana atamtumia kwa ajili ya kurudisha madhabahu yake iliyopotea. Bwana atamtumia kwa ajili ya kurudisha ufalme wake uliopotea. Ninatamani wewe ukae ni Elia wa leo. Ninatamani ukarudisha ufalme wa Bwana. Anza matengenezo leo. Waite ndugu zako, ita familia, mke na watoto wako, ita marafiki zako, waambie ni wakati wa kurudisha madhabahu ya Bwana, ibada ya Bwana iliyopotea. Na ndipo Bwana atakaporudi. Kitu pekee kinachomrudisha Bwana ni ibada yenye maana. Nisikilize vizuri. Kuna wakati inawezekana tunaishi katika jamii ambazo hatujui ya kwamba tayari Mungu alishatuacha. Kuna muda unaweza ukawa unaishi, unafanya mambo yako vizuri, unaona kabisa ya kwamba uko sawa, lakini kumbe Mungu alishakuacha. Wana wa Israeli walikuwa wameachwa na Mungu. Kuna wakati unaweza ukawa unaishi, unaona mambo yanaenda sawa, lakini Bwana alishakuacha zamani sana. Natamani ya kwamba katika siku ya leo uamue kurudisha madhabahu ya Bwana iliyopotea. Kuna hatari kubwa ya kuishi ukiwa umeachwa na Mungu, ya kuishi ukiwa hauna Mungu katika maisha yako. Kuna hatari kubwa ya kuishi bila kuwa na Mungu katika maisha yako. Ni hatari kubwa kwa sababu unaishi bila tumaini, unaishi katika maisha ambayo hayana amani ya moyo. Amani ya moyo
ndipo katika kuishi na Mungu maishani mwako. Amua leo kwa ajili ya kumrudisha Bwana katika maisha yako. Katika masaa haya ninapokwenda kuhitimisha somo hili, natamani nikwambie kwamba haijalishi tumeiacha ibada ya Mungu kiasi gani, haijalishi tumeenda mbali na Bwana kiasi gani, haijalishi jamii ya watu tunaoishi nao wamemwacha Bwana na kutanga mbali na Bwana kiasi gani, kinachotutia moyo ni hiki: huyu Mungu ni mwenye rehema, huyu Mungu ni mwenye upendo. Wana wa Israeli walipomuita Bwana kupitia Elia, pamoja na kwamba walikuwa wametanga mbali sana na Bwana, Mungu aliitika na akarudi kwao. Katika siku ya leo, pamoja na kwamba tumetanga mbali na Bwana kwa kiasi kikubwa, lakini jambo linalotutia moyo, tukimuita Mungu ataitika na kurudi katika maisha yetu, ataitika na kurudi katika yale tunayoyafanya, na hapo ndipo tutakapoyaona mafanikio yetu katika maisha yetu. Katika masaa haya mwambie Bwana ya kwamba ninahitaji urudishe madhabahu na ibada yako katika maisha yangu, ninahitaji urudi katika maisha yangu, naye Bwana atarudi katika maisha yako na kuyajenga upya maisha yako yote. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unakuwa